na machifu wakaingilia hiyo maneno kuchochea nyinyi, si ndio? Eh, na nyinyi mkauziwa uoga na Uhuru Kenyatta mkanunua. Mungekaa kama mimi ni mtu ya kuziwa uoga adwa nyumba hito mwego huko mwezenyoge mutikana henio na mutikana edelio guoya damu ile thirikari ya William Ruto legathiwa gachaguo ri hau mwekinyere na mukinye kinyi muguda ne anyu guku ni kwanyu na rikumo gutura murutaga wira muthukumaga muthomigie ciana cianyu na gutire mundu ungimuria tondu William Ruto na anie tuli andu gucaria thayu mwina thayu ka mutire na thayu riu ri mwahenagio muikirie kimundu gukura kingia mutwarire ku eh na mimi nilimwambia rais mstaafu nikamwambia huyu Raila huyu unatuambia tuchague huyu tunamjua na hawezi badilika. Rais akatuambia atabadilika. Nikamwambia hii mtu ni ule yule wa kung'oa leri, hajabadilika. Ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi. Amekataa, hajakataa. Si nilikuwa nimemwambia Rais Kijata, huyu mtu hawezi badilika. Sisi tunamjua. Na sisi tumesema sasa hiyo maneno imepita. Sisi hatuna time ya hiyo maneno wako naye. Lakini huyo mzee wa Azimio ametukosea. Ametukosea sana. Juzi ametukosea sana. Amechukua rais wetu Uhuru Kenyatta. Yule sisi tulimpenda, tukamchagua, akakuwa rais, amri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Kenya, mzee wa heshima, akamchukua juzi akaweka juu ya lori. Mliona? Mliona amemweka juu ya lori? Sasa tunauliza heshima ya rais wetu tuliyompenda, ambaye alikuwa anavaa uniform ya kijeshi na kupigiwa saluti na mandege, huyu mzee Azimio amemchukua, amemchanganya, ndio huyu amemweka juu ya lori. Sasa mimi ninaogopa na mimi ninaona haya, sababu mimi nampenda rais Uhuru Kenyatta. Hata kama alituangaisha, tunamheshimu. Ni rais wetu. Tulimpenda. Ni mzee wa jamii yetu. Ni kiongozi wa kitaifa. Rais amempatia mamlaka kubwa ya kusunguka Afrika kulete amani. Sasa huyu mzee akitendawili amemtoa kazi kubwa ya Kiafrika ya kuunganisha Afrika. Amemtoa huko, amemrudisha, amemweka juu ya lori. Mimi naogopa hivi karibuni atapeleka yeye kwa maandamano, akalisha yeye chini ya rami, aanze kusema haki yetu. Wewe mzee Azimio umetukosea sana. Umetukosea. Umekosea rais wetu heshima. Uhuru Kenyatta rais wetu ambaye tulimpenda. Tulimchagua. Tunamheshimu. Rais William Ruto amempatia heshima. Amemtafutia kazi kubwa kusunguka Afrika, kuunganisha manchi na kuleta amani ya Afrika. Wewe umemchukua, umemchanganya, umempeleka Kisumu ati juu ya lori. Sasa wewe, si hapo ni aibu? Sinungataka rais wetu aheshimike. Tukataka rais astaafu vizuri, akae na heshima, amri jeshi mkuu, rais wa Kenya, amepewa kasi ya Afrika, aende Kongo, aende Ethiopia, aunganishe Afrika na akae na heshima ya rais ambaye amestaafu. Hiyo ndio lombi letu. Lakini hayo inaendelea maandamano, wacha hiyo endelee. Sisi wacha tusukume kazi kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana katika Kenya hii yetu. Ya mwisho ningetaka niseme nyinyi machifu, tungetaka kumwambia tumetoa